Hello? Yeah. Unajua kwa jeshi hata kama inanyesha, hakuna training rahisi kwa jeshi. Training yenyeko rahisi ni ya kukaa kwa jua mchana yote. Unatoa siatu unakaa na kinyasa mchana yote kwa sita. Jua inakuchoma kuanzia, wajana saa hii hata kuna baridi baridi. Jua inakutandika kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Ndio utoleo kwa speed. Usikufe moyo. Hello? Hello? Yes. Usikufe moyo. Yaani kama mwanafunzi ota ndoto kubwa kuliko wewe mwenyewe. Ota ndoto serious kidogo. Hello? Are we together? Wewe sasa wewe mtu tu kweli unasoma shule mzuri kama uniform smart kama hii. Alafu unaota ndoto kidogo. Hata una jamaa kwa seta tano ajepo dada yake na mzuri. Bas. Ule umepata pass sasa ukikua na seriousness. Wanaweka mafuta kwa bus, mnaenda university na mnaenda mpaka airport Eldoret. Hata orientation ya form 1 takuwa tunafanyia kwa airport katikati. Mwalimu mkuu anaongea kidogo, sorry ndio ndio kutoka kando. Hello. Mambo ya kuonaona huruma na unajua wanafunzi hakuna kitu rahisi kwa hii maisha. Hakuna kitu inaanzianga juu kwa hii maisha, kila kitu inaanzianga chini. Hata wale ambao watapata grade ambaye si mzuri, there is an opportunity for you to change. And I'm encouraging you. Tumekuwa na wanafunzi kwa hii shule wameenda university, hii wanatembelea tu kwa pavement ya university. Anatoka leke ya sejioni, na alikuwa jematija hapa. Mimi nashukuru serikali kwa sababu hakuna shule inaendanga university. Shule ingekuwa inaenda university tangu tu tupeleka watoto kwa hii shule. Hii shule ingekuwa imeenda university kitamba, tungekuwa na shule hapa sasa. Wangekuwa wanatuambiaga unapita unaelekea Taito wanakuambia kulikuwa na secondary hapo lakini ilienda university. Lakini serikali iliruhusu mwanafunzi aende shule ibaki. Sasa wewe uko form 3 na form 2. Usionee mtu ya form 4 huruma sasa hii. Hata wewe form 4 usipoleni kweli. Mjifunze tu kuvumilia na kumwamini Mungu sawa. Tena next year wanakuongelesha hiyo namna hiyo wanasema success. Mimi nilibakisha hivi kabla sijawacha shule, ilibaki hivi. Mwenye alirudisha mimi shule ni driver ya shule. Asante kwa sababu kuna driver sasa. Ulikuwa unaonanga driver kwa kitabu, sasa ndio amekuja kwa shule. Alirudisha mimi, alinipea mimi lift Jumapili jioni. Kwa lori ya shule imejaa kuni. Na akaniambia nilalie kuni namna hii, nikalalia kuni. Kufika shule 6:45, wanafunzi wanakula 7. Wanafunzi wakanichangechangia kabeji na ugali kidogo na supu. Na wakaniambia ngaa chonjo. Halo? Wakaniambia tunafanya mtihani inaitwa KATU, midterm exam. Wewe unajua principal karibu fukuza mimi kwa shule. Ilibaki tu kidogo wakati wana release top 10 kwa kila darasa. Ilipofika darasa yangu ya form 2, class teacher akasimama akasema, in this class we have 185 boys. The top 10. Wakasema majina ya watoto ya watu. Number 1, number 2. Waliposema number 6 wakaita jina yangu, nikainama chini. Na nilikuwa na mwalimu mwingine alikuwa anatoka sehemu ya Bondo. Akasema, kijana, nilikuona asubuhi. Usifanye nikutafute. Nikasikia sauti inapita hivi, nikasema akinipata atanimaliza. Nikakuja mbele bwana, nimetetemeka. Mtu toka nishika kwa kola hivi akaniambia, nikasema kabla sijaona nani waje niombe. Nikasema, baba, katika jina la Yesu mwenye ananishika kwa kola isikuwe principal. Kupenduka namna hii nikaona kumbe ni principal. Nikaambia Mungu, hata maombi ndogo ndogo huwezi jibu. Hata siku hiyo kwa darasa prefect conductor akanifuata nyuma, wewe ita huyo jamaa, mwambie anaitwa na mdosu bwana. Nikaenda mimi nikajua mambo yangu yamefika mwisho. Hata wakati niliingia kwa secretary akaniambia, hata una tabia nzuri, ingia sasa like that, hebu rudi kaa hapo. Nikakaa hivyo, kwa sababu ndo napita tu anaenda tipi anaambia la. Mwenye alimaanisha ni jamaa yangu mkina, akaniambia nikunywe chai yako, nikasema
Principal, I'm going to go to the principal. I'm going to go to the principal.